na kazi. Sikuwa natarajia kama anaweza fika hapa. Juza tukiwa hapa tunachoma mahindi, si tulistukia gari imekanyangwa breki hapa. Tuliacha kama ndege inamngoja wapi huko chini kwa shule. Sasa tukaona gari imekanyangwa breki hapa. Venye tu gari ilikanyangwa breki tukiwa hapa nikiwa nauzia makastoma hapa, nilistukia tayari amefika hapa. Hata alifika alitangulia kabla ya mabodyguard kuingia hapa. Sasa akakuja. Wakati alikuja akasimama hapa akatuzalimia. Alipatanga mahindi kama hii nusu tu ikiwa hapa na mahindi zingine mbili kama hizi nikiwa naendelea kuchoma. Akachukua hii moja akaanza kukula. Sasa wakati alianza kukula bodyguard mmoja ndio akaingia. Akakuja juu nilikuwa nimesimama hivi kama ananisukuma. Akaambiwa wacha hiyo si masaa ya kazi hiyo. Pewa mahindi huku. Upewa mahindi kule. Simu nilikuwa nimeweka kwa hii mfuko na aka kamusumari. Hii kamusumari ya kukata nini? Ndio ilikuwa imechomoka hapa hivi. Sasa sijui kama waliona kaa ni eneo ya wakitoki. Yes. Sio kama kulipa alilipa. Juu alikula mahindi alafu akanipea nini karatasi kalikuwa kamekunjwa hivi. Nikakujua nikapata ameniachia zawadi.